si ati sherehe kila saa ati yeah. Champagne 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 unapiga champagne alafu unaenda kulala kwa maroroi. Welcome back to Banter and Beats, another episode where we talk about entertainment, tunaongea about everything in the entertainment scene. My name is Mr. A2. And mine, I'm Othoni. I'm extremely, extremely excited to have two amazing people from the entertainment world. Tutawaruhusu to introduce themselves. But again, welcome to Banter and Bits. This is where we talk about anything and everything concerning some amazing people from the entertainment world. So starting with you, please, you on the non-nearest to me, please introduce yourself. Hi guys, my name is DJ Mainpart. I'm a DJ and an entertainer. Basically, that's me. Yes, so my name is Demon Mkare. Look master, mnyamwezi mwenye kitengo chake. Fashion police, mzee Lingoro. Nataka pia, ukitaka pia unaweza niita Badman setting. Mitai na tudai. Yes, so. Hata before endele, unajua kuna watu wameishi chini ya mawe for the last, sijui 20 years, ama 10 years. How do social media handles zenyu? Ambia watu wapate. My DMs come through. Bana. Wako single na wanakata. Zangu. Zeka amechangamka kusikia hiyo. Anasikia story ya DM akachangamka. Hapo ndio platform. Sasa Instagram DJ Mainpart, Twitter DJ Mainpart, Facebook DJ Mainpart. Gani nyingine, Snapchat DJ Mainpart. Lakini Instagram ndio muhimu. Mimi niko na swali, Tinder. Wewe hizo ndio gani? Muda uko Tinder, kuna siku niona profile. Kuna mtu anakukatfish, picha yako iko huko. Yuko alafu anaambia watu ati kuna mtu anatumia picha zangu. Kuna mtu ananikatfish. Mimi hizo vitu sijui. Hizo ni kaulamoa, hizo ni kaulamoa. Okay. Mwezi ambia mlamo hivyo. He's going through something. Anapitia. Bana. A lot is going through. Wachane na mlamo, wachane introduce basi. Mimi niko Demon. Demon Mkare, Classics, Instagram, Facebook. Story na Twitter niliacha kina Nyakundi, watu wanateseka na maisha. Watu wako serious na maisha. Sisi wanyamwezi wenye vitengo zao tuko Instagram. Huko ndio watu wako na bundle, wako toko serious. TikTok tuliachia watoto wakina DJ Mo. Wacha kae huko. Na Aziad. Akina Aziad. Aziad ni nani? Yeye ananijua mimi simjui. Well, if you don't know of this too, well, you're about to, sindio? Yeah. So, Swali yangu, Demon. Hizi memes unatoa gapi? Hey, man. Mase kuna deni iisha, yani. Tulikuwa na supplier, Edu Adigo. Ni nini anachekacheka? Wewe unajua supplier, Edu Adigo. Eh? Adigo ndo alikuwa supplier. Huyo ndio nani? Sasa, huyo ndio nani? Wewe ndio supplier. Anashanga tena, eh. Alienda kupigana vitu huko Russia huyo. Wewe unafika mboka wewe. Atumesema umeniuliza meme. Bro, wase kuna sababu kaga na angalia page yako. Unaisha. Nadai. Squeezy. Nataka kutelepa rent lagi ni mcheko nayo. Squeezy content ndio mboka. Kuna mavijana, unasikia mtani tunasema gawuni sio tu wazuri. Awalalangi njaa, wanachelewa kula tu. Kuna mavijana wendaki kazi. Squeezy form ni mtandao. Unaelewa? Yeah. So mtu anakuja tu na content yake, kama mimi kama hapo na content ya being a fashion police. Wasanii wamependa kujiachilia venye wanataka. Akina Molamo amechakaa wajipake mafuta huko tao. Wanapatana mjama mmoja anaitwa mzee Lingoro, anakuwa na kale kadarubini. Anakupiga zoom, anakuonesha ni kweli kitu ni kweli. Amevaa doir. Amepiga doir. Amepiga Christina doir. Unaelewa? Yeah. So squeezy content ndio mboka. Most of people kiangalia mavijana ule kijana wa Nairobi Gossip. Ukijana wa Nairobi Gossip pia anakula vizuri sana, anapata gapa day. Akona advert kama mbao. Yeah, for example, advert kwa hizo mbao kila advert akule thao thao. True. Kwa 20 thao. Per day. Wewe unafanya job bank. Unamka asubuhi una fare. Unanigongea hapo kwa mbele. Jana uko tu hapo na banini pia. Unaniambia niaje nipatie fare niingie mtaa. Na wewe relax tu hapo mtaani. Relax mtaani kwa na net nzuri nini unaingiza maziwa yako poa. So hivyo content siku hizi ni omboka. True. Yeah. Yeah.
But good job. We love what you do. Thank you so much. Hey, man. Off to you. Kijana wa Moso Do. Moso Do. Nywele, nywele mwenyewe unajua mwenyewe uko wapi. Hii ndio inawakunywa washo. Ngoja, mwenye nywele ako 6 feet. Hapana, fanya hivi bro. Usiende na nguo ya mtumba South Africa. Utapatana na mwenyewe. I think na feel tumeruka sana. I would like to go back and just ask main part. What are your full names? Jina za M-Pesa. My full names, huh? Actually, my stage name is my name. Oh. Main part is Minor Patrick. Oh, Minor Patrick. That's nice Patrick to know. Minor. Okay. Changanya hivi. Kidogo main part. Imeweza. Kidogo, let me go back to you before we come back here. Full name's Diman Mkae. Mtu mwenye atapiga tu M-Pesa yangu tu hapo. Ataona majina yangu kamili. Tatu kutumie. But anyway, that's good to know. Minor Patrick, besides being a DJ, what else do you do? From maybe kuna job at 8 to 5, maybe tunakuananga Memphis K1. Na Monday to Friday kuna job unaraukianga saa 2. So Monday to Friday ni kupanga. Ni kupanga. Monday na Thursday unaenda kwa... You go back to your drawing board, eh? Yeah. Sia tuna mtu anakuwa amekaa tu hivyo. Sia tumelala. Ngoja weekend. True. Ni uchore ama... Lazima ukapange, ukachore. Okay. So, hujaniuliza mingi. Hobbies ama nini, I do nothing. I just... Okay. Unapanga. Alrighty, but najona kulapu na kafiti. So kazi mboka inalipa. Mboka inaita. Mboka inalipa. Mboka ndio mboga. Mboka ndio na... Diman, kari yako vile tu kianza. Say, before hata uanze, hapo mbeleni, indo the one thing ulikuwa unasema maze indo kitu, indo mboka itanipea do. Okay, for me, most people wananijua kama mini stylist. Yeah. I'm a professional. Yeah. Stylist, unelewa? Alrighty. Miu deal na manguo, hata wasai, apart from entertainment side ingine. Yeah. Mi, nikiamka asubuhi lazima nijue kuna clients fulani nafai kushugulikia. Mm. Unelewa? Mm. Ya pili, niko na cloth line yangu pia. Mm-hmm. Una get? Ambia wasee wa juizi DM Classic. Inaitwa DM Classic. Mm. Niko na cloth line yangu inaitwa DM Classic. Tunadili na pale na makofia, tunadili na matisho, hoods, luku. Bag. Yani luku, tunasemanga luku ya jana si ya leo. Yeah. Mtu asiku mark na luku. Yeah. Unalewa? Yeah. So ile ngine ni marketing. Mi bado ni presenter, niko na TV show yangu inaitwa Binja Show. Yani kazi ni mingi. Nairobi hakuna kuchagua mboka. Yeah. Unaelewa? Hakunaga kuchagua mboka. Kubagua. Na kama wewe ni kijana uko pale mtaani unachagua kazi. Manzeni kama wewe umechoka unalala. Na ukilala unalaliwa. Okay, sawa boss. Same question to you main part. Is this something you intended to do ama ilikupata tu wa? Maybe ulikuwa pale ukiwa ukigrow up ulikuwa unataka kuwa doki hapa. Actually mimi nilikuwa na intend kufanya muziki. Oh, nice. Because since high school, I did music. Mm-hmm. Then nikaacha. Mm-hmm. Nikaandiko kazi huko inje. So kuna venye unaweza turushia tu mistari? See, ati, no, not like kuimba. Uh-huh. I do instruments. Instruments, oh, that's nice. Yeah. Mm-hmm. And, sidhani kuna, ati nikitumtu anasemaga ati, yeah, true. Ni kujituma. Venye amesema, kama unachagua mboka hii ka Nairu. Hakuna shortcut. Yeah. Wambi uliuza hadi shisha bro. Jamaa ni mbaya, aliuza hadi shisha. Jamaa amepiga kazi mbaya. Watu wasikuone hivyo. Alrighty. Ni kweli. Sawa sawa. Sheria unaitafuta kila mahali. So, Diman, most memorable moment ukiwa kwa mboka. Kwa kama ni clothing line yako, ukipiga wasee maluku, entertainment, Binja TV ukiinterview wasee, ni memorable moment gani ilikuwa, yani hapo tu top, yani unajiambia wasee hii nao imeweza hapa, no hapa nao mboka imekubali. First of all, mimi kitu ninazambia wasee ni according to my life, ni before kitu kubali lazima kuwa na patient, unaelewa? Yeah. Alafu pia watu wa squeeze wanataka kama ni DJ amekama anataka kuja spin hapa, kama maybe hapa tunakuwa gamboka hapa kila Saturday hapa K1. Mm-hmm. Akuja apige siku mbili umpatie part apige siku mbili. Mm-hmm. Athani ashafika aende kucheza huko. Yeah. Uptown, unaelewa? Yeah, lazima kuna steps. Hata fundi akianza kujenga na zangana chini, unaelewa? Mm-hmm. Na msingi, unaelewa? Mm-hmm. So mimi kitu yenye naweza kumbuka sana ni
okay, mimi nimepiga hii mboka sana. Na venye nimepiga mboka hivi, nilipiga kwa tu simu moja. Kuna simu moja tu hivi nilipigia ngo nikiwa kwa kazi. Moja tu hivi, nikamboni aje buda. Manze tumekuwa tukikuangalia ukipiga shughuli zako. Na tuna feel ni high time sasa hiyo kuja upige contract fulani hapa, unaelewa? Yeah. Na hiyo contract naweza sema ilini boost sana ki life. Yeah. Juu ilikuwa ni contract poa, monthly nakula vizuri. Na before hiyo contract mdosi huyo kitu alikuwa ameninaisika akaniwekea kitu mzuri kwanza before niende kupiga hiyo kitu, unaelewa? Kujituma tu shughuli zako hapo kule kujituma. So kwa mboka lazima pia ume give. Yeah. 100%. Usitaki kujua ni nani anaangalia pale nje, unaelewa? Ama ati unapiga kitu fresh mtu, fresh mati. Piga kitu yani kutoka kwa roho yako. True. At the end umepiga 100%. Mimi nilitagwa maeria fulani nikapiga contract moja safi. Safi. Na from that day naweza sema ili boost sana lifestyle yangu. Kabisa. Na hivyo ndio iko. Pato. Memorable moment. Yangu haiko ati yangu ilikuwa more of emotional. Yeah. Okay. Nikapiga mboka hivi. Kumbe wasi wanakuwa wamenitambua. Wamekutambaya. That was the best moment kwa life. Yeah. Kumbe wasi wanakuwa wameni. Unajua ile nikatu realize nilikuwa napo naweza fanya hivi na actually hiyo ndio ilikuwa tu the nani based on my career. Yeah. You know, sometimes kwanza kama DJ unapiga unaona I come. I was mommy. Lakini ile siku inajipa kuna watu inajipa proper. Kuna vitu na unaanza gaibu unasema leo naenda. You get. All righty. Yangu ilikuwa design ya hiyo. Umepiga mboka pale watu wamechangamka. Walilia sana bro. Wao wanakudisha namba unashindwa hai. Ala. Wana DM. Wana slide. And by the way, kama mje jua, hii club inaitwa Claret. Asubuhi 6. Huo jamaa alikuwa na before hata ikuwe nini ama nini. Huo ndo msa alikuwa anavuta watu huko. Asubuhi mapema masupu manini. Umse. So akisema boke imekubali, watu wanampenda sijui nini. Yeah. Mimi yenyewe nimeiona. Kweli. True story. Yeah, true. Okay, after the next one for you, both of you. What are those two things? Mention two things people don't know about Demand Curry, and then two things people have no clue about Main Parts. Wow. It could be your background where you grew up, maybe tunadhani wewe umezaliwa Nai, maybe wewe pale ulikuwa pale, you know. So anything. Ama tunadhani mtu akujirombosa na hakuna. Bana, anything you think kitu people. Watu wajuku. Watu wakujui. Yani we don't have a clue. Nikikucheki hivi kinyenda. Sasa unaona mtandao ukijirombosa na jirombosa. Kijana pale lukuluku, you know. Hiyo ni ngumu. Maybe we could start with yataka ni moja. It doesn't have to be moja. Two. Yeah. Moja tu. Moja tu. Mimi nimecheza rugby miaka mingi. Hiyo ndio hiyo watu wengi wanajua. True, yeah. Wanajoga upande ya sherehe lakini sherehe yangu ilianza rugby. Ilianza rugby. Rugby pia inakuwa kana mbwembwe mwingi ya fujo. Banda. Unapata. All righty. That's just one. I don't think I have any. Sawa, if any comes ikikuja utatuambia. Come now. Demon. Mimi kitu yenye watu wajuage kuhusu Demon ni niseme. Mimi kitu ya kwanza, acheni niwaambie ukweli. Mimi ni mse na mina value God sana. Yaani mina value maombi, una get? Juu itao kwanza sana si watu tuko kwa public, ma public figure yani. Vitu zingine tunapitiaga ni vitu ngumu sana, unaelewa? Na maita walali manze. Wadozi kwanza ukipiga mboka ikikubali kidogo wanaanza kukuattack. So mimi kuna kitu moja watu wajua, mimi ni msee spiritual sana. Mimi ni msee naomba daily. Mimi ni msee niko close sana na God wangu. Na okay. Ile kitu kingine ni mimi for the past 5 years. Ni msee mimi namkaga 5. Hata nikitoka hapa sherehe sijui 3. 5 lazima nikuwe hapo. Niingie rodi. Alafu nirudi tena nijiekele alafu niingie mboka. Allah. Ya tatu. Ai. Budo acha nimeze kitambi. Acha nimeze kitambi. Ya tatu. Wali ya tatu. Unajua lazima kwa moja. Unajua kwa kila shughuli lazima pia uko na mtu mwenye ako behind. Behind wewe. Mimi kijana wa relationship mbaya. Mimi kijana wa relationship mbaya. Mbaya.
Hata kuona doa aje kuna vitu zingine huwezi buy, hata kuona maziwa aje kuna vitu zingine huwezi buy, mtoto hata kutazapa kana hilo mplege Dubai akunyime urudi tena, lakini sisi wenye mwezi wenye vitengo vyao hakuna kitu atujaona, hakuna kitu tujapitia, tuliamua tu kutulia, unaget kwa sababu at the end kama wewe ni mwanaume kamili lazima kuona mtu mwenye anakuguide, unaona, mimi na respect mwanamke kwa sababu ya kitu moja, anakuga ni anaona mbele kutuliko, kidesign, yani kitu hiyo ni kitu mavijana hata kukua kunaona, unaona, ignore sana, unaona, kidogo kitu, unaelewa, so demo anaweza unaenda path mbaya kwambie period, acha hii, mimi tangu nipate demo nililevel up sana na mavijana sasa hivi wezi niona, hawezi, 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 haw
hawawezi niona, wananione gaitini kama mzee Lingoro. Yote tisa. God name so. God name so. Let me ask you, since uko passionate sana about mambo na relationship na vitu kama hizo, una feel madame squeezy wana value kukua kwa relationship ama wanaichukua tu kama kitu ya kuomoka? First of all, madame squeezy yani. Mimi personally naweza kuambia si wote. Ukitaka demo waku nini wako, ukitaka demo relationship wako, ukitaka yani wako wewe upige kai. Yaani squeezy bro, acha nikuambie kitu moja. Kama sasa hapa mjini hapa Nairobi kwetu, demo atakupenda maybe chuo na kujanga K1, maybe unapiga galuki yako safi, maybe umeunga unapiga lifestyle yako poa, unaona? Yaani siku hizi kuna madem atakupenda na specific kitu fulani. Hebu uko na doona na unaga champagne sana. Unaelewa? Yeah. Lakini kuna yule mtu atakuja kupenda juu wewe ni wewe uko hivyo. Anataka mpige grind na wewe muomoke pamoja. Sijui kuna nigeti. So me according to me tangu mimi nipata dem, bado mademo na kwa Instagram yangu, bado pale kwa mademo ame slide. Kwanza sasa hizo ndio wamenichukulia mtu serious. Sasa hapo kuna mtu. Sasa kuna mtu mzee ndio anakuchukulia serious. Lakini sasa huko naye Hakuna. Sasa unashangaa unataka gaje. Sasa unachukulia serious, wanaanza kukuonesha venye kwanza wewe lifestyle yako iko vizuri. Umekuwa mtu fulani, unaelewa? Yes. Unajua siku hizi hawajali. Ni wabaya. Ni hatari. Kuna mambo yanapita. Wanaangaisha ina kandairo. Wanakulio hivyo unasema sasa wewe ndio tunataka. Live. Na wanakujanga kama 70. Siku moja mara moja. Umekuwa na ndio. Wanachunguza. Alrighty, okay. I think I'll ask this one. What is your greatest fear? Greatest fear. My greatest fear. No seme kwa miana, bro. Ile day unaambia kwa miana, useme kwa miana tena hapa. Hapana. Una ban. Una akona an image to protect. So mshow bana. Jamaa anataka kunia kimula moja. Anataka kupiga kimulage. Bana, na akubrand. Amal kwa na South Africa mwenye ya kupate na nguo. Wajua, mina niko na jibu ya kila kitu based on emotion. True. That's a good fear. But based on life, my greatest fear is losing what you have worked for. In the longest time. That is a fear I always talk. I feel like that was very honest. Alrighty. Wauni walalangi njaa. Wanachelewa huko kula tu. Usiulize zilifika hapa saa ngapi. Ulizo zililetwa na nani? Well, okay. Okay. My greatest fear ni first of all, mimi naogopa maisha ya kesho sana. Hakuna kitu mbaya kukua pale juu kama ile supermarket inaitwa taxis, alafu kidogo kidogo kuja ujipata kwa chini. Mimi naogopa maisha ya kesho sana. That's why silalagi, nimekuambia mimi huamka 5. Unapanga mahesabu zako zinakuwa fiti kwa sababu ukisema nikisema naogopa maisha ya kesho, niko na reason. Mimi napendaga sana kuongelea stories za mtaa na vitu zinapen mtaani na venye vitu zinapenda kwa ground. Ukiangalia sahii generation ya siku hizi inashemesha fake. Siko nanielewa? Yeah. So when is the greatest fear about me? Mimi ni msee na observe. Mimi msee na nyamaza na observe vitu mingi sana. Generation ya siku hizi inashemesha fake. Na mavijana wa siku hizi wakipata pesa kidogo anakimbilia gari. Kukuona dinga si
kuachivsiyani sikuhizi ukionekana uko na gari demakiolechari ana drive basi huyo ndo nataka my friend hiyo dinga imefunika mashida mingi sana kuliko ule kijana anapiga kalesa naelewa na kama Mungu aja kubariki na gari anapenda walking style yako so namaanisha hivi nikimaanisha naokupa maisha ya kesho nasema kila shilingi ninayopata na hakikishaga inaingia mali fulani ndio ni protect maisha ya kesho. Naweza piga leo miela refu mnaona na Mercedes yangu hapa hivi najirombosa lakini deep inside naumia. Unaelewa? Sijafikiria maisha yangu ya kesho. Unaelewa? Kwa hiyo maziwa umepata kama ni mita unaweza invest sana juu dinga ziende mahali si zilikuwa enzi za babu zetu. Hata sasa hizi ziko. Na sisi tumegrow tukazipata na tunazinunua bado tutaziachia watoto wetu. So ukipata kitu ekelea hata kama umeenda mkikomba chukua mitumba zako zipige pasi. Zieke kwa dami, zieke online. Hiyo mtumba yako umenunua na soso, kuja uza 300, umepata profit ya? So mbili. Umechukua mitumba 10, umepata profit ya? Ni kweli. So maisha yangu kesho na ukopagewe. Kwa kila senti na upata, hata nikipata hapa, na juonga mali, na investia. Yes. Well answered. Let me ask this. Sio, najua ni story ya kitambo, but either way, tuiulize tu. Si wote tuko kwa entertainment industry, si ndio? Will Smith amepigana makofi huko juzi, sio? Ni kitu wewe unaweza fanya, ni kitu unaweza come out for dem yako hiyo design. Ama kwa mtu wako hiyo design. Hata mimi ningemvaa. Hata ungemfunika mbaya. Mtu wangu acha. Will Smith alimpiga kofi, hiyo ni kofi. Sisi tunapiganga vibao, sisi tunapiganga kasho, unajua kasho. Unajua kasho. Unapiga mtu anazimia. Okay, interesting. Kuna mse kama Chris Rock, si ati yako anajua. Unaona? Si ati ni mara yake ya kwanza kuingia kwa stage. Kuna wenye wanafaa upange hivi tu usilete hivyo. Labda alileta vibaya venye huyu mjamaa. Hapo ana pesha. Alafu tunajua pia huyu jamaa kuna ile ngori yake ilikuwa imeapena hapo nyuma. So labda huyu jamaa alipigwa na mtandao sana. Unajua pia mtandao ikikamu kukanyaga na kukanyaga. Ilimkanyaga proper ikamuumiza. Alafu huyu jamaa anakuja kwa award kubwa kama hiyo kubonga story kama hiyo. Lakini cloud na hiyo kitu ameitumia vizuri. Story yenyewe ni alikuwa alopicha kitu kama hiyo. Hiyo si ni bolding in kwa watu, si ndio? So acha nikuulize. Mademu enjoy machali kiara ikianza kutoka. Si ndio? Kiara ikitoka tu hivi. Ma memes ndio hizo, si ndio? Karuni kiara. Lakini sasa sisi mademu kishikwa na the same thing. Mbona ni noma sisi tukiongelelea? Ai bro, wewe basi Jake, wewe basi una wauni kwa hali yako. Niko hivi bro. Unaona venye pia mademo wanaongelea kama chalo anasema ule chali anaweza. Pia sisi tunaketiki tunasema ule chali ule demo anaweza. Anaweza. Leo hii kuna demo pata alikuwa ananiambia nanga ai bros. Lakini ukimwona kijirombosa. I'm sorry to say that. Anyway. Lakini ilikuwa ni honest okay kweli. Ni honest. Okay. Inakuwa hivi. Sisi machali ukaga hivi unasikia ule demo ameweza. Hey, mali safi. Hata wewe unasikia kama demo akisengenyanga kuhusu. Manini unaelewa? Vibaya tena sana. Sana. Kwanza yao inakuwa mbaya. Heri nyinyi ni mwawili, sio tuita committee. Na wao kwanza wako na WhatsApp group hao. Wanakurusha hapo kwanza wanakudiscuss. Wanaweza kupeana ile hiyo jamaa ogagi. Okay. WhatsApp group hapo mimi acha niseme. Unasema wanasema gamtani udaku itaki uzembe. Haitaki uzembe. Alafu nikuulize. Hiyo afterwards wao walikuwa wanasema kuna kitu inaitwa celebrity privilege. Unaona? That mimi kama celeb, okay mimi si celeb, but celeb anaweza panda pale afanye kitu, but mso wa kawaida angepanda afanye the same thing ingekuwa ni noma. Kuna kitu kama celebrity privilege Kenya. Kitu ya kwanza Kenya celeb mwenye mimi najua ni Jaguar. Huyo ndio celeb najua juu. Mwesh, at least huyo ndio celeb naweza jua. Sasa wale wa celeb wengine bado wanahangaika. Huko mtaani bado wanahangaika. OG at least anajisukuma. OG ni msanii mkubwa, unaelewa? Huyo tunampatia credit yake, huyo ni msanii mkubwa. Akina Sauti Sol ni wasewa kubwa. Watu kama akina Willy Paul akisimama hapa afanye vitu zingine kama hizo ni zao ni akina. Na watu wapiga vibare hizo cheni zao mbwakni.
Umeelewa? Yaani usanii ni gharama bro, lazima ugharamikie. Mimi ni fan. Mimi kwanza mimi kama mimi ni fan, msanii kitu kwanza kama tunapata na msanii anafai kuwa amepiga look kunishinda. Marashi anafai kuwa amejipuliza expensive kuniliko. Si ati nimepiga backstage. Mimi ndio nimeangalia kuliko wasanii wote. Unashindoniaje? Hao ni wasanii ama ni madansa? Hata siku hizi madansa wanakula pamba kuliko hata wasanii. Si kwa against wasanii but ni kwa ile design unasema venye umeniuliza hiyo swali ya wasanii bro. Wasanii wa siku hizi bado. Bado wanang'ang'ana. Bado sana wana struggle sana. Uko out mbaya. Bro, ukiwa msanii unaona sasa hii kama wale genge tu unajua genge tu ni ya Nigeria ni kina nani? Akina Zino. Zinolesk. Hao ndio kina nini? Hao ndio magenge tu na huko. Na ni wadosi. Mbaya. Na ni wadosi bro, wana ball. Unaelewa? Yeah. Hebu imagine huko kijana ni genge tu na huko na sasa akiingia Kenya ni shimesha ya nani? Ya OG. Na sasa hiyo OG ndio anajenga kumbuka. Okay. So as we are coming to the end of this, Dima amesema kuna mtu, so tutakuja main parts. Speaking on behalf of the Kenyan ladies, sindio? Tuambie, uko na mtu complicated, you know? Ati kama ni chungu chunguza. Kama ni chungu chunguza. Mi niko na mtu. Nasema niko na mtu. Ah, that's nice. Siko kwa soko. Au kwa soko. Okay. Mitai kitu dai tutakuja. Tutakuja. Mitai kitu dai tutamwok. And then as na kitu dai any soon. If you were to settle down with a woman that you're with right now, what is that one thing that stands out in her that makes you want to settle down with her? Napenda madam class. Dem wangu ni class. Hiyo tu. Dema kinyoesha right. Kuna class. Hapo ndo unataka. Si kujiromboza huku. Ako kila mahali hapo na. Hivyo hivyo hadi. Si mambo mingi. Mambo mingi. Okay. Same to me bro. Class. Alafu pia Dema na Jonina anataka kwa maisha, unaelewa? Yeah. Hivyo hivyo tu kwa sababu siku hizi wanakamwa kila aina. So ukipata the right one manze, through gold and settle. Dem class anajua kupanga pia nyumba. Si ati sherehe kila saa, ati champagne. Unapiga champagne alafu unaenda kulala huko Maroroi. Hey, hii Maroroi ni wagambaya. Tumesikia. Wala korombo ni mmoja wala bakoona na ndakula Maroroi samu. Kwanza wananikasirishana. Anaingia huko anakaani kama mali. Anakuambia niishi hapa nyuma ya TRM wapi? Kuni Maroroi. Kuni Maroroi. Okay. Parting shots. Watu wale wanakuona kwa watu wale una inspire hapa nje, kwa watu wale wanaona story yako. Cuz you definitely are. Na kwa kama impact. Yeah. Parting shots zako kwa watu kwao ni nini? Your honest truth to people who are looking up to you. Honest truth, hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima ujitume. Usipojitume utatumwa. Lazima ujitume. Usipojitume utatumwa. So hakuna shortcut. If you want something, go for it. Yeah. Jora mi unasema maybe tume ni steward kuna wazee wana look up to me. Wako mpat. Lakini wewe jitume. Kweli hiyo ndio hiyo ndio mboka. Nothing comes easy man. To Demon Mkare, kama unataka kukua kama Demon Mkare, kitu ya kwanza make sure unaoga. Ngoja nikwambie, make sure unakubali kuchoka. All right. Yeah. Ukitamani maisha yangu, make sure unatamani kuchoka. Okay. Tunasema anga kwa street. Dirty hands, clean money. Okay. You hear me? We hear you. Hata matapeli wanakapitia, lazima ujue kukapanga. Yeah. Ukitamani maisha yangu, manze mimi silalagi, mimi msee napiga brain work daily. Ma proposal hapa kila mahali kila saa na mkasubiri 5 na kimbia nina. Unaelewa? Yaani ukitamani maisha yangu, lazima ukubali kuchoka. Ni kweli. Unaelewa? Lifestyle kujagi rahisi. Namaanisha kama kuna wase wana look up to me. Mostly on my social media mimi upost anything na do nini mpaka mwisho, nimeenda zoezi, nimeamka, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So make sure ukitamani maisha demand, make sure unataka utachoka.
Okay. Umesikia Diman Kare. Main part. Minor Patrick. Yeah. So, my boy, to hustle. Tujitume, yeah. Tusukume kitu, tafika. Mine is just to say a huge, huge thank you for agreeing to be here, Sindo. You're most welcome. And then I think the one thing that has stood out between both of you, mnajituma. So I think that's the one thing we've gotten. If we were to just highlight this, tujitume, man. Mm-hmm. Thank you so much. This is Banta and Beats. Until the next episode, subscribe, like. Me enjoy. Sana. Kila sato tunakuwa K1. Uh-huh. Yeah. Kila saa tatu nakuwa na muuni mwenzangu hapa K1. Kuanzia saa tano hadi late. Unakuja hapo umepiga luku yako safi kwa sababu tunasemanga luku ya jana si ya leo. Mtu asikumak na luku. Na ukichoka lala, na ukilala unalaliwa, na kama ni chungu unachunguza. There you go. We are out. Thank you. Mr. H2 signing out.